the process la sana kwamba leaching whereby unakata mboga wakati kule tena unashakata na unaweka maji unapata hiyo ni green chlorophyll inabakia kwa maji na hiyo ni madini aswa inafaa yeye apate kama mama ama kama mama msitu anastahili pia kupata maji kwa hivyo kwa moshi wanao moshi kwanza alafu baadaye kwa kata na baada ya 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 kata na